Kule kitu kaa kunde na wewe. Tukupe sembe. Cheki lakini jana mlihata fomu. Jana mlihata fomu. Mbaya. Shweni mtiaji. Singeni hiti hata. Ai nini? Silikuwa tu fomu imejipa tu hivyo. Kwa utakanyende tu nikianounce mtaani. Wewe nimecheki squeeze kama wale wako na fomu. Mazito ana fomu zito mzito buda. Yule achana na yeye. Kazi yenu ni kuongea juu pombe kila time. Ni nini? Kwani kuna nini nyingine? Lazima tupigie mwili pole. Wewe kwanza unaongea hivyo na uko na job. Eh? Sisi bado tuko na squad kadhaa alafu na waste pesa kwa pombe. Sasa at least una wewe una squad na madhe. Yeah. Wiki nzima. Cheza chini. Pole, sawa. Cheki. Aya. Wewe ni nini zo unavaa mtaani wewe bwana? Pata adabu. Wewe. Naongea na wewe.